Na hujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu na kukuonyesha yale ambayo yanajiri na kuendelea nchini Tanzania siku ya leo. Mke wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Salma Kikwete, amezua gumzo kali leo bungeni mbele ya Spika Azan Zungu baada ya kumwaga matamshi haya mazito makali kwa chama cha upinzani na kumtetea Samia Suluhu waziwazi mbele ya Spika bungeni. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikuonyeshe ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mbunge wa jimbo la Mchinga mkoani Lindi ambaye pia ni mke wa rais mstaafu Kikwete, Salma Kikwete, ambaye pia ni mke wa rais huyo mstaafu, amezua hisia kali bungeni baada ya kutoa utetezi mkali wa Rais Samia Suluhu Hassan. Aliwahutubia wabunge leo wenzake kwa imani thabiti, akiweka wazi kwamba hata nyamaza tena wakati mkuu wa nchi Samia Suluhu akiendelea kukosolewa na kushambuliwa mara kwa mara na viongozi wa upinzani hasa Chadema. Matamshi yake yalitafsiriwa kama onyo la moja kwa moja kwa wale aliowashutumu kwa mashambulizi ya mara kwa mara yasiyo ya haki na ya uharibifu dhidi ya rais. Watazamaji wengi ndani ya chumba hicho cha bunge walibaini kuwa hali ilibadilika alipokuwa akizungumza, huku baadhi ya wabunge wakipiga makofi huku wengine wakiwa wamekaa bila raha. Kikao hicho haraka kikawa mojawapo ya matukio ya bunge yaliyozungumzwa sana siku ya leo. Wachambuzi wengi baadaye walieleza kuwa ni hatua ya mabadiliko katika mjadala wa kisiasa unaoendelea kuhusu uongozi wa Rais Samia ambaye amekuwa akikosolewa na kushambuliwa mara kwa mara na wanaharakati pamoja na upinzani, ambapo sasa imepelekea Salma Kikwete kuingilia kati. Salma Kikwete ambaye ni mke wa rais mstaafu alisisitiza kuwa Rais Samia Suluhu amekuwa akionyesha nia thabiti ya kuleta maendeleo ya taifa katika sekta mbalimbali nchini. Alisema kuwa mageuzi ya miundombinu, afya, elimu na uchumi yameonyesha maendeleo yanayopimika chini ya utawala wa sasa. Kulingana naye, wakosoaji mara nyingi walipouza mafanikio haya na badala yake walizingatia masimulizi ya kisiasa yaliyokusudiwa kudhoofisha imani ya umma. Hata hivyo, kwa maoni yake, uzembe kama huo dhidi ya rais ulihatarisha kuvuruga taifa kutoka kwa malengo yake mapana ya maendeleo. Matamshi yake Salma Kikwete yaliimarisha wazo kwamba uaminifu kwa maendeleo ya kitaifa unapaswa kutangulizwa kuliko ushindani wa vyama. Mbunge huyo aliangazia uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 kama mfano wa wazi wa nguvu za uongozi wa Rais Samia. Alieleza kuwa uchaguzi huo ulifadhiliwa kwa njia ya rasilimali za taifa bila kutegemea wafadhili wa kigeni. Hii, alisema, iliakisi kukua kwa uhuru wa kiuchumi wa Tanzania na uwezo wa kitaasisi. Alibainisha kuwa kuandaa uchaguzi wa nchi nzima bila ufadhili wa nje kulionyesha nidhamu na mipango madhubuti ya kifedha. Kulingana naye, mafanikio haya hayakutambuliwa kwa kiasi kikubwa na wale ambao waliendelea kutilia shaka uaminifu wa serikali. Alidai kuwa matokeo kama haya yanapaswa kusherehekewa badala ya kutupiliwa mbali. Salma Kikwete aliendelea kudai kuwa uwezo wa Tanzania kufadhili mchakato wake wa uchaguzi umewakosesha amani baadhi ya watendaji wa kimataifa. Alipendekeza kuwa baadhi ya viongozi wa kigeni walitarajia nchi kutafuta usaidizi kutoka nje, lakini wakashangaa wakati haikufanya hivyo. Katika tathmini yake, uhuru huu uliashiria kiburi cha kitaifa na kujitegemea. Alionya kwamba shinikizo kutoka nje kamwe lisiagize mambo ya ndani ya Tanzania. Hata hivyo, ujumbe wake ulisisitiza umuhimu wa kulinda mamlaka katika masuala ya kisiasa na kiuchumi. Aliwataka viongozi kulinda uhuru huu kutoka kwa nguvu za ndani na nje. Pia alitoa wito kwa Watanzania wote kuungana nyuma ya Rais Samia na kumpa moyo badala ya kukosolewa mara kwa mara. Kulingana naye, umoja ulikuwa muhimu kwa kudumisha utulivu na kuharakisha maendeleo. Alisisitiza kwamba maoni yenye kujenga yanafaa kuchukua nafasi ya mashambulizi yaliyochochewa kisiasa. Kwa maneno yake binafsi, maendeleo ya kitaifa yangeweza kupatikana tu wakati wananchi walifanya kazi pamoja. Alikumbusha bunge kuwa viongozi wana wajibu wa kuonyesha mfano wa ushirikiano. Wito wake ulisikika kwa wafuasi wanaoamini kuwa uwiano wa kitaifa ni muhimu wakati wa mageuzi. Mbunge huyo alionya kuwa mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya rais yanaweza kudhoofisha imani ya umma kwa taasisi za serikali. Alidai kuwa tabia kama hiyo inaweza kuondoa imani miongoni mwa raia na washirika wa kimataifa vilevile. Kulingana naye, siasa zipaswe kamwe kuathiri utulivu wa kitaifa. Aliwataka viongozi wa upinzani kutafakari juu ya athari za muda mrefu za kauli zao.
matamshi yake alipendekeza kuwa ukosoaji usiokoma unaweza kudhoofisha maadili ya kidemokrasia. Alisisitiza kwamba uwajibikaji unapaswa kutekelezwa kwa njia ya mazungumzo badala ya mabishano ya mara kwa mara. Hata hivyo, Salma Kikwete ambaye ni mke wa rais mstaafu alieleza kuwa Rais Samia Suluhu wa CCM ameonyesha ustahimilivu dhidi ya shinikizo la kisiasa. Alimtaja kama kiongozi ambaye alisalia makini licha ya ukosoaji unaoendelea. Kwa maoni yake, ujasiri huu ulionyesha ukomavu na kujitolea kwa utumishi wake wa umma. Hata hivyo, aliwataka wabunge wenzake kutambua dhabihu za kibinafsi zinazohusika katika uongozi. Kulingana naye, Salma Kikwete, mashambulizi mara nyingi dhidi ya Samia yalipouza ugumu wa kutawala taifa tofauti. Alishikilia kuwa heshima kwa afisi ya urais lazima idumishwe kila wakati. Pia alizungumzia jukumu la bunge katika kuunda mijadala ya umma. Alidai kuwa wabunge wanapaswa kuwajibika wanapojadili uongozi wa kitaifa. Kulingana naye, kauli za kizembe zinaweza kuvusha mivutano na kuwapotosha wananchi. Alisisitiza kuwa bunge linapaswa kubaki jukwaa la mijadala yenye kujenga badala ya uhasama. Maoni yake yaliwahimiza wabunge kutafakari maneno na matendo yao. Aliwakumbusha kwamba mwenendo wao uliathiri mtazamo wa umma wa kidemokrasia. Waangalizi walibaini kuwa hotuba yake ilikuwa ya kihemko na ya kimkakati. Baadhi ya wachambuzi waliamini ilionyesha hali ya kuchanganyikiwa inayoongezeka ndani ya chama tawala. Wengine waliona kuwa ni ishara kwamba umoja wa ndani ulikuwa unaimarishwa. Sauti yake thabiti ilipendekeza hamu ya kuweka mipaka iliyo wazi dhidi ya kile alichokiona kama ukosoaji wenye uharibifu. Mwitikio ndani ya bunge ulionyesha kwamba ujumbe wake ulikuwa umegusa moyo watu wengi. Hata hivyo, wafuasi wa Rais Samia sasa wamempongeza Salma Kikwete kwa ujasiri wake wa kusema ukweli mbele ya bunge, mbele ya Spika Azan Zungu. Walielezea matamshi yake kama ya wakati unaofaa na ya lazima. Wengi walihoji kuwa rais alistahili kutambuliwa kwa uongozi wake. Hata hivyo, walihisi kwamba mashambulizi ya mara kwa mara ya kisiasa yalifunika maendeleo ya kweli. Hotuba yake Salma Kikwete ikawa sehemu ya mkutano kwa wale wanaotetea umoja na kutetea chama cha CCM. Iliimarisha masimulizi ya uaminifu ndani ya muungano na utawala. Hata hivyo, wakosoaji walihoji kama maoni yake yametupilia mbali wasiwasi halali uliotolewa na upinzani. Wengine walihoji kwa ukosoaji wake Salma Kikwete ulikuwa muhimu kwa demokrasia. Walidai kuwa uwajibikaji usichanganywe na uadui. Licha hayo, Salma Kikwete alishikilia kwamba ukosoaji unapaswa kuwa wa haki na wenye kujenga. Alisisitiza kwa shutuma zisizo na msingi zilichochea mgawanyiko. Mjadala huo uliangazia uwiano nyeti kati ya uchunguzi na umoja. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa walipendekeza kuwa matamshi yake yalionyesha mkakati mpana zaidi wa kutetea utawala. Walibainisha kuwa watu mashuhuri walikuwa wakizidi kumuunga mkono Rais Samia. Hii, walisema, ilionyesha juhudi iliyoratibiwa kukabiliana na masimulizi ya upinzani. Hata hivyo, hotuba yake ilionekana kama sehemu ya msukumo mkubwa wa mawasiliano nchini na ndani ya bunge. Ililenga kuwahakikishia wafuasi na kuwatenga wakosoaji wa upinzani. Wakati huo huo, uliashiria tamko muhimu la kisiasa ndani ya bunge. Mtazamaji, hata hivyo, baada ya matamshi ya Salma Kikwete ambaye ni mke wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuzungumza bungeni leo, bado upinzani mkuu Chadema bado hawajaweza kujibu dhidi ya shutuma hizi walizowekewa na Salma Kikwete ya kumshambulia Samia Suluhu mara kwa mara na kumkosoa pasipo makosa bila uthibitisho wote. Hata hivyo, inatarajiwa kwamba upinzani watamjibu Salma Kikwete hivi karibuni kupitia mitandao yao ya kijamii, na iwapo watafanya hivyo, tutaweza kukupeperushia habari hizo moja kwa moja hapa ndani ya Simulizi Media. Kwa sasa hivi yangu ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia, na kuomba unijuze maoni yako upande wa comment chini ya video hii.